kama makanisa kama naendelea. And also I have a hope. Na pia nina matumaini. That also in Malawi we are going to have a huge house of God. Kama atakuwa Malawi tutakuwa na kanisa kubwa kama hili. Because what my dad has done. Kwa kile ambacho baba yangu amesimama nacho. I have that power that also in Malawi we will have. Kwamba nina nguvu kama kwa Malawi pia tutakuwa nayo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Really, may God bless you so much, Daddy. Mungu akubariki sana baba. And the whole sense of this church here in Dar es Salaam, may God bless you so much. Na watakatifu wote hapa Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. My last word. Neno langu la mwisho. Is that all of you, my fellow pastors. Kwamba nyie nyote wachungaji wenzangu. Let us have time. Let us have time. Tuwe na muda. To pray for him. Woko mwombe. That God should be with you. Vision. Kama Mungu ende kukupa maono. Up to where he himself is going to be. Mpaka pale ambapo Mungu anataka yeye afike. May God bless you. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Mke wake tafadhali njoo kwetu. Mke wake njoo tupokee tu mkono hivi. Nimesafiri kutoka mbali kwa ajili ya kazi hii. Leo tu tupokee mkono usiku ya tarehe moja na Bwana akubariki sana. Karibu sana. Hallelujah. Amen. Hallelujah, church. Amen. Greetings in the mighty name of Jesus. Amen. I have no words to say, but thank you, my bishop, for the work done. May God bless you very much. Amen. Amen. Ya kwenda kumaliza ninayo dada yangu. Dada. Huyu dada Jennifer Mgendi. Tunakupenda sana kwa Jennifer. Umesimama na huduma hii tangu ikiwa chini mavumbini. Na leo naona nimefika. Tunakushukuru sana umekuwa na sisi. Tunakualika wakati mwingine hapaeleweki. Kuja hivyo hivyo na udai maneno yote. Kweli wewe Mungu akubariki sana. Kweli tuko salama hapa kwa kweli. Kubariki sana kwa Jedi Family. Kanisa la Mungu, haleluya. Haleluya tena. Amen. Kwa kweli na mimi na sababu zote za kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa ajili ya kazi hii ya hapa Hofan, baba askofu Yangara pamoja na mama askofu wamekuwa ni zaidi ya marafiki, wamekuwa ni ndugu kwangu. Watu ambao tunashirikiana katika mambo yote ya shida, ya raha, mema na yote ya maisha ni watu wangu wa karibu. Kwa kweli nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wamenifanya kuwa wa karibu kwao. Na kwa kweli ninafurahi kwingine ya kazi hii ya Mungu kwa sababu nimeiona na mimi toka ilipoanza mpaka hapa ilipofika. Kwa kweli namtukuza Mungu sana kwa ajili yao. Nawapongeza sana maskofu hawa, wachungaji wote wa Hofman na maskofu wote na washirika wote ambao wameendelea kusimama na watumishi hao wa Mungu. Mungu azidi kuwabariki na msichoke. Kazi bado ipo, msichoke. Bwana azidi kuwabariki. Asanteni sana. Nashukuru sana. Asante sana. Mubarikiwe sana. Makofi ya Yesu kwa kile. Asante sana. Basi sasa nilete mke wangu ili aweze kusema neno la shukrani. Afadhali hapo. Tunaenda kumaliza. Karibu sana. Mubarikiwe sana. Ndio kufika hapo mbarikiwe sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Leo ninayo furaha. Ukiona nalia, nafurahi kwa ajili ya hii kazi. Bwana asifiwe. Amen. Tulikotoka ni mbali. Tulianzia mbali. Nilimkumbusha mume wangu tuliabudu kwenye bar, mahali ambapo palikuwa bar.
bai kashindwa kufanya biashara, sisi tulianzia kanisa maeneo ya Ubungo Kibanga, tukatoka ile eneo tukaenda Riverside. Dr. Lukumaya anafahamu. Tukaenda Riverside. Tuliondoka Riverside tukaenda Tabata. Lakini moyoni mwa askofu alikuwa akisema iko siku tutaenda polini. Sasa unajiuliza, huko polini kuna watu? Mchungaji atapelekaje kanisa polini? Lakini anasema mimi nahitaji kwenda polini. Tukiwa Tabata tukaanza kukusanya pesa kwa ajili ya kununua kiwanja. Lakini zile pesa haziongezeki. Askofu wakati amemaliza masomo ya diploma kule South Africa, alienda kusoma chuo kimoja kule. Aliporudi akaamua kuhamisha kanisa kutoka Tabata. Mimi neno langu lilikuwa moja, yeye ndiye aliyeitwa, ndio anayejua na kuongoza, kama natupeleka polini anajua yeye. Mimi nikamwambia katembee, ukilizika huko tunaenda. Kwa tukatoka Tabata tukaja huko. Tulikuwa na watu wengi, lakini sio wote waliotufuata. Wengine hata waliposikia ile sauti ya kuhamia huko, walikuja kuangalia. Wiki ya kwanza tulikuwa na wiki ya pili wote walipotea. Ni mahali ambapo ilikuwa poli, hizi nyumba zote hazikuwepo. Tukasimika nguzo, tukaanza kusali. Mkesha wa kwanza alikuwepo marehemu mama yangu, akalia akamwambia Mungu, mtahama mpaka lini wanangu? Nikamwambia mama, Mungu akuongeze miaka ili uweze kuiona hii kazi. Sasa tukaendelea hivyo, tulipanda kenta sisi tunakuja kanisani. Tukafika mahali watu tukaanza kuona panabadilika, panabadilika. Kila mtu hakutuelewa, hakuna mtu aliyetuelewa. Lakini kumbe Mungu akiweka kitu ndani ya mtu, akivumilia na kutendea kazi, siku moja kinakuja kutokea. Binafsi sikujua kama tutakuja kuwa na jengo kama hili. Na pia hatukuwa tumeandaa fedha benki kwamba tuna milioni 100 au ngapi ambazo zitajenga hili kanisa. Lakini askofu anasema tunajenga. Analeta ramani kubwa, anauliza, mbona hela tuliyo nayo, tuna milioni 9 benki ndio mchango tuliokuwa tumekusanya, unaletaje hii ramani kubwa hivi? Anasema nifuateni. Siku moja nikakaa nikatafakari, nikasema huyu ndiye aliyeitwa, mimi napaswa kumfuata. Tulipoamua kufuata ndipo hii kazi tumeiona. Kwa hiyo narudishia Mungu heshima na utukufu kwa ajili ya hii kazi. Nawashukuru washirika wote ambao wamefanya kazi hii kwa mikono yao. Tunamsaidia, tumebeba mchanga, tumebeba matofali, tumebeba kifusi kujaza kanisani, kila kazi tumefanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii kazi. Naombea washirika wote, kila aliyefanya kitu Mungu ambariki. Pia wapo marafiki zetu na ndugu zetu waliotoa sadaka zao katika hii kazi, wafanyakazi wenzangu, marafiki wengi walitoa, ndugu zangu walitoa, ndugu wa mume wangu, marafiki wa mume wangu wametutia moyo sana. Tulimuona Mungu akifungua mlango usio wa kawaida mpaka hii kazi inaonekana hivi. Hatuna cha kujivunia, hatuna kitu cha thamani ambacho sisi tumefanya, ila namrudishia Mungu utukufu kwa kazi hii. Mungu awabariki sana wageni wote mliokubali mwaliko wetu. Namshukuru kaka yangu ambaye ndiye baba yangu. Mungu akubariki kaka na wifi, Mungu awabariki sana. Asante kwa marafiki zangu. Nashukuru kwa dada Lea kutoka Digital Women Group, Mungu akubariki. Nashukuru kwa jirani yetu mama Brian ambaye ni Flora Kipandula. Nashukuru kwa wafanyakazi wenzangu ambaye dada Salama pamoja na wengine, dada Salama pamoja na familia yake, Mungu akubariki. Na wengine wote ambao sijawataja majina, wachungaji kutoka mikoani, wageni,
wote waliko kutoka Germany na Ufaransa, Mungu awabariki, tunawapenda mno. Asanteni kutushika mikono. Asante pia Dr. na Reverend Rukumbai na mke wake, mmekuwa marafiki zetu wa dhati. Nilikuta wanafahamiana na mume wangu na tunamshukuru Mungu tumedumu hivyo pamoja. Mungu awabariki. Asante sana, asante sana. Karibu sana. Basi tumefika sasa mwisho. Na tutapenda kumleta Apostle Mark kuja kuomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya rais na kufunga. Na baada ya kufunga ndipo mgeni wetu basi atakuwa na jambo au aseme kabla hajafunga siku hiyo. Habari sana. Mgeni rasmi ana jambo la kusema kabla Mtume Mathayo hajafunga ibada hii. Na baada ya kufunga ibada hii kuna chakula. Na hivyo tafadhali msiondoke, ibada ikifunga kuna chakula. Tutakula pamoja, tufurahi. Labda tu kama na udhuru kwa haraka, mimi ni askofu mwenyewe nitakuelewa. Kwa hiyo inaomba aje sasa mgeni rasmi aseme hilo jambo, alafu baada ya hilo jambo mbele za panyota tutaje mimi kwa haujafika. Lakini kwa sababu upo, ngoja mgeni rasmi au njoo uimbe kwanza wimbo mmoja, alafu mgeni rasmi atakuja aseme hilo jambo, alafu tufunge kwa maombi. Karibu, karibu. Tuongeze makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu na mchungaji Mbele Chapati.